إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعدكم حميد من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة متوم محمد صلى الله عليه وسلم leo tuko kwenye aya ya 37 mpaka aya ya 20 katika suratu Yasin, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa ayatu lahumul lailu, na usiku ni ishara kwao, naslakhu minhu nahara, tunauvua humo mchana, fa idha hum mudhlimun, mara wao wanakuwa gizani, washamsu tajri li mustaqarri laha, na jua linakwenda kwa kiwango chake ama kwenda kwa vituo vyake, dhalika taqdiru al-azizil alim, hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu mshindi mwenye nguvu, al-alim, Mwenyezi Mungu mwenye kujua, walqamara qaddarnahu manazila, na mwezi tunaupimia vituo, hatta aada kal-urjuni al-kadim, mpaka ukarudi au mpaka ukarudi ukawa kama mfano wa karara la zamani au karara nyonge, kwa mujibu wa baadhi ya kuwali mufassirin. La shamsu yambaghi laha an tudrika al-kamar, haiwi jua kufikia mwezi ama kupambana na mwezi ama kugongana na mwezi, wala leilu sabiqun nahar, wala usiku kuutangulia mchana, wa kullum fi falakin yasbahun, na kila moja kati ya hivyo ama vyote viko kwenye anga vya ogelea, na kila moja imeshika barabara yake iliyopangiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni aya ya 37 mpaka aya ya 40 katika suratu Yasin tunaoitafsiri. Kwenye aya hizi Ibn Kathiri katika tafsiri yake juzu ya 6 safha 598 anasema wa min ad-dalalati lahum, katika miongoni mwa dalili kwao walimwengu, ala kudratihi ta'ala al-azima, juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, uwezo wa juu, uwezo ulio mkubwa, khalqul layli wan nahar, ni hili la kuumba usiku na mchana. Yani Ibn Kathir yasema katika dalili ambazo zathibitisha kwa walimwengu uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni hili la kuumba usiku na mchana. Hadha bidhalamihi, Ibn Kathir asema
hu kwa giza lake, yani usiku kwa giza lake, wa hadha bidhiyaihi, na mchana kwa mwangaza wake. Waja'alahuma yata'aqabani, Mwenyezi Mungu akajalia usiku na mchana kupishana, zote mbili za pishana. Yaji'u hadha, unakuja huu, fayadhahabu hadha, mwingine ukaondoka. Wayadhahabu hadha, na huu ukaondoka, wayaji'u hadha, ukaja huu. Yani kwa maana usiku ukiingia, mchana unaondoka. Mchana ukiingia, usiku unatoa nafasi. Kwa kuwa zote mbili ya taakabani, za pishana. Ibn Kathir asema, kisha kathibitisha, kama Mwenyezi Mungu kusema, yughshi layla nahara, anaufinika usiku kwa mchana, yatlubuhu hathithan, ufuatao kwa upesi upesi. Aya 54 katika suratu Al-Araf. Kwa kuwa hufuatana na kupishana kwa upesi upesi. Usiku ukiingia kwa nidhamu yake, ukiondoka mchana unafuata. Haya ni maneno ya Ibn Kathir katika tafsiri yake kwenye aya 37 mpaka kwenye aya ya 40. Ahmad Mustafa Al-Maraghi katika tafsiri yake naye asema, safha 102 juzu ya 22, asema inna ta'aquba al-layli wa an-nahar, hakika kupishana usiku na mchana, ala dhahri al-basita, kwenye mgongo wa ardhi hii, min akbari al-adilla, ni katika dalili kubwa sana, ala kudrati al-maula subhanahu, juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Yani kupishana usiku na mchana, asema mwenye tafsiri al-Maraghi, ni katika dalili kubwa juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wafihi ibratun liman yai wa yafhamu, na ndani yake pana mazingatio kwa mwenye kuhifadhi na mwenye kufahamu. Hili usiku mchana, siku mchana, pana mazingatio kwa mwenye kuhifadhi na pana mazingatio kwa mwenye kufahamu. Na tutaeleza mazingatio gani. Wa innal ba'tha wan nushura, kisha sema na hakika hili la kufufuliwa na la kuenda kuhisabiwa na kulipwa mwanadamu kwa amali alizozitenda, min aisaril umuri alayhi subhanahu, ni katika mambo ambayo ni mepesi kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Yani hili la kufufua na la kuhisabu na la kumlipa mtu kama astahiki pepo ama astahiki moto, ni katika mambo ambayo ni mepesi sana kwa Allah tabaraka wa taala. Akaendelea kusema, wa fidhiyai sururun wa ladha, katika muangaza huu mchana tulonao, muangaza sururun pana furaha, wa ladhatun na pana ladha, wa rahatun linnafs, na pana raha katika nafsi. Yani huu mtana kwetu ni furaha na ni ladha na ni raha ya nafsi. Wasa'yun ala rizki, na ndiyo kwenda mbio mtu kutafuta rizki. Kwa hivyo hili la mtana na huu mwangaza, kwa haya yaliyoelezwa na mwenye tafsiri, kisha asema ni nafasi ya mtu kwenda mbio kutafuta rizki. Wafiza walihi, na katika kuondoka kwake, yani mchana kuondoka, wahshatun huwa ni utisho, wanqibadhun na ni kukunjana, tashuru bi alamihi nufusu, nafsi huhisi uchungu. Yani kuondoka mchana, giza likiingia, kudhihiri utisho na kukunjana kunjana, na nafsi zikahisi utungu. Kama anna fihi tarkan lil amali alladhi bihi qawamul hayat, anasema kama ambavyo mchana ukiondoka huwa mtu ni kuacha kazi ambayo ndiyo msingi wa maisha yake. Haya yakasemwa na Ahmad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake. Kisha hapa kalithibitisha
kwa aya ya 71 mpaka aya ya 72 katika suratul Qasas. Hili la kusema mwangaza ni furaha na ni ladha na ni raha ya nafsi na ni mbio za mtu kwenda kutafuta nafsi. Mwangaza ukiondoka ni utisho na ni kukunjana na ni kuhisi nafsi kuhisi matungo, bali mtu ni kuacha kazi ambayo kazi hiyo ndio msingi wa maisha yake. Naam. Wapi ibra tunapata katika usiku na mchana na kugeuka kwake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna alilolifanya ambalo si manufaa kwa mwanadamu. Jua na mwezi ni manufaa kwa mwanadamu. Usiku na mchana ni manufaa kwa mwanadamu. Ndipo Mwenyezi Mungu katika suratul Qasas aya 71 mpaka aya 72 kaeleza kuwa aweza Mwenyezi Mungu kuwatesa nyinyi kupitia kwa usiku, vile vile kuwatesa nyinyi kupitia kwa mchana. Akamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, waambie hao umma wako, qul araaitum, sema mwaonaje. Maana tuambiwa sisi, qul, sema Muhammad, waambia umma wako, araaitum, mwaonaje nyinyi, in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyama, atakapowafanyia Mwenyezi Mungu usiku kuwa ni milele mpaka siku ya kiyama, mwaonaje Mwenyezi Mungu akaufanya usiku siku zote milele, sarmadan abadan ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya kiyama, kwa maana iwe ni usiku tu hakupambazuki. Man ilahun ghairu Allah, ni mola gani asiyekuwa Allah, yaatikum bidhiyain, atakayewaletea nyinyi mwangaza wa usubuhi. Afala tasmauna, basi hamuzisikii aya za Mwenyezi Mungu? Anasema mwaonaje Mwenyezi Mungu akaufanya usiku sarmadan ila yaumil qiyama, ikawa hakupambazuki tu, wala la ukijigeuza huku kijigeuza huku bado usiku umo tu. Namna unavofanya usiku bado umo, Mwenyezi Mungu asema ni mola gani asiyekuwa Allah atakayewaletea nyinyi mchana usubuhi mwangaza, basi hamusikii? Ina maana kupitia kwa usiku twaweza kuadhibishwa sisi, na adhabu yenyewe ikawa ni adhabu ya usiku siku zote, hakuna kupambazuka. Na huwezi wewe kukishika kitanda milele, kwenye mabadiliko ya kusi tu na kaskazi, kwenye kurefika usiku na kukunjika mchana, ama kurefika mchana kukunjika usiku, pia huwa huna dira wewe mwanadamu, kwa sababu mwanadamu desturi yake hala hana aliwezalo katika dunia hii. Mwanadamu hana aliwezalo, ni ukaidi tu kuwa mkubwa. Yatamanna almar'u fi sayfi shitaa, hutamani mwanadamu kasikazi akatamani kusi. Yatamanna almar'u fi sayfi shitaa, hutamani mwanadamu kaskazi kutamani kusi, na akawa hulalamika joto tu, hakulaliki, hakuna tadaruki yoyote, afadhali inyeshe mvua tena isitoke. Na wakati unapoitamani mvua sema tena isitoke, anga kidogo hii hewa ianze kugeuka. Ni hiyo ya tamanna almar'u fi sayfi shita. Fa idha jaa ashita, ukusi kija, ankara hu huipinga, mvua tu kama Pemba. Alokuambia kwamba kwa Pemba kuna mvua nyingi ni nani? Si umetamani wewe kaskazi? Umetamani kaskazi wataka kusi. Kusi ikija, basi mvua tu hakutokeki, na utakuta mvua ikiendelea pengine siku moja tu. Mtu kutoka nyumbani kwake uwaja stage, uwaja anasonya kweli kweli. Manake kama kwamba kwa Mungu amemtahfashi, na alitamani na akalalamika. Fa idha jaa ashitahu ankarahu, fa huwa la yarda bihalin wahid, mwanadamu haridhiki kwa hali moja.
qutila al-insanu ma akfara. Amelaniwa mwanadamu kwa kukufuru kwake. Amelaniwa mwanadamu kwa kukufuru kwake kwa sababu hana ustahimilifu. Hana uvumilivu. Hawezi lolote. Ni munkirun li ni'amillah. Ni mpinzani wa neema za Mwenyezi Mungu. Hana shukurani. Kusi manufaa kwako. Bali kaskazi pia manufaa. Usiku manufaa kwako. Mchana ni manufaa kwako. Na manufaa haya yakowekwa wazi na Qur'ani tukufu. Angalia mfunzo kamili la aya zote katika suratu Yasin. Kila aya zina mkondo wa mafunzo ambayo hukuyapata kwenye aya nyingine. Ndipo ikawa mwi alohai ndiye wa kunufaika na suratu Yasin. Toi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumweleza mwanadamu kwamba hana ustahimilifu, hawezi kudumu kwenye hali moja shekhe. Angalia mwanadamu akipata utajiri ni udhia, akiwa maskini mbala. Mwanadamu akishiba ntabu, akiwa nanda ankero. Hana namna ambao hana hakupachikani malalamiko. Hakuna kwa mvua nyingi alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Wala hakuna kwa ukame alhamdulillah ala kulli hal. Hakuna haya. Hakuna mizani kwenye dira pande zote zinrudishie mwanadamu khairi kwa pande zote, kwenye shari na kwenye khairi zote ziwe ni khairi kwake. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema ajaban li amri almu'min. Ajabu kwa maana mbwa kustajabiwa jambo la mu'min. Hakika mambo yake yote ni kheri. Angalia Mtume sallam as-sadiqul masduq asema ajabu kwa jambo la mu'min, mambo yake yote ni kheri, lakini hili halipati yoyote isipokuwa mu'min. Vipi yote awe ni kheri? Afikiwapo na shari husubiri ikawa ni kheri kwake. Afikiwapo na kheri hushukuru ikawa ni kheri kwake. Sasa kwenye kushukuru katika kheri ni kheri kwake. Kwenye kusubiri katika misiba ni kheri kwake. Hii ni dalili kwa mujibu wa neno la Mtume ya kwamba hakuna shari kwa mu'min. Hakuna shari kwa mu'min. Kwa mu'min mambo yake yote ni nini? Ni kheri kwa mujibu. Lakini je, mwanadamu uko kwenye dira hizo? Hayuko katika dira hizo. Fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yakulu rabbi akraman. Hapo ufuraha. Furaha kwa kupacha. Twende kinyume chake. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Pale Mwenyezi Mungu anapomuonja mwanadamu akankirimu akamfanishia mambo yake, hapo huwa hupicha kichangaza, rabbi akraman, Mungu wangu amenikirimu, sina wasiwasi. Lakini mtihani ukigeuka, upepo ukigeuka, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, ama Mwenyezi Mungu anapomuonja akampadhiki tu katika riziki zake, kidogo ikawa hisabu haziingiani na vile alivyozoea, fayakulu rabbi ahana, Mungu amenisahau. Mungu amenisahau. Umeona kwamba kwa mwanadamu si stahimilifu? Ndipo pale kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Kuna katika watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kishaka shaka. Hawana uyakini katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Asemaje? Anapofikiwa na kheri, itma'an nabi. Hutulia. Na akafurahi, ndiyo hiyo rabbi akraman. Anapofikiwa na fitna, inqalaba ala wajhihi. Kugeuza nyuso zake na kukunja uso wake, kuonyesha sura za kutoridhika na vile alivyosibiwa. Mwenyezi Mungu asema khasira dunia wal akhirah. Mtu huyu amehasirika duniani na akhira, dhalika huwa al-khusranul mubin. Huko ndiko kuhasirika kuliko wazi. Mwanadamu hawezi
kusubiri kwa jambo lolote. Ndipo ikawa usiku. Iwe siku zote ni usiku tu, mwanadamu hawezi. Bali mchana uwe ni mchana tu siku zote, pia hawezi. Na Allah tabaraka wa taala aweza kutuadhibu kupitia kwa usiku na mchana. Ndipo hapa kauliza swala, kumwambia Muhammad kul, sema, kwa maana kuambia wafuasi wako, araaitum maonaje, inja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yaumil qiyama, atakapowafanyia nyinyi Mwenyezi Mungu usiku kuwa ni milele mpaka siku ya kiyama, man ilahun ghayru Allahi yatikum bidhiya, ni mola gani asikuwa Allah atakayewaletea mchana, atakayewaletea mwangaza, afala tasmauna, basi hamusikizi nyinyi, hamusikii? Akasema tena Mwenyezi Mungu, qul, sema Muhammad, araaitum maonaje, inja'ala Allahu alaykumun nahara sarmadan ila yaumil qiyama, atakapowafanyia Mwenyezi Mungu mchana kuwa ni milele mpaka siku ya kiyama, man ilahun ghayru Allahi yaatikum bilailin taskununa fi, ni mola gani asiyekuwa Mwenyezi Mungu atakayewaletea usiku mupate kujipumzisha? Afala tubsiruna, basi hamuoni, hamuzingatii? Hapa ina maana mchana Mwenyezi Mungu kaufanya uwe ni taabiko kwa mwanadamu na kujisumbua katika kutafuta riziki za halali. Usiku Mwenyezi Mungu kaufanya ni pumziko la mwanadamu baada ya usumbufu wake wa mchana. Na hayo si yangu mimi, ni mbele ya hii aya. Asema Allah, wa min rahmatihi, na katika rehma zake Mwenyezi Mungu, ja'ala lakumul layla wan nahara, amewafanyia nyinyi huu usiku na mchana, litaskunu fihi, ili mupate kutulia katika usiku na mupate kujipumzisha katika usiku, wa litabtaghu min fadlihi, na ili mupate kutafuta fadhila zake mchana, wa la'allakum tashkurun, kwa hakika mutashkuru. Kwa hivyo ina maana mchana wasumbuka, ukenda ukasumnuliwa na kusumbuliwa na kurukiwa na kutukanwa, lakini ukawa umestahimili tu, unataka upate riziki zako za halali kwa siku. Usiku ukawa kujipumzisha usumbufu uliopata mchana. Ndipo Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine akasema, waja'alna layla libasa waja'alna nahara maasha, waja'alna layla libasa, tumejalia huu siku kuwa ni vazi, unawafinika nyi, giza lake linawafinika. Si usiku kuwa vazi kisha kutembea uchi kama mwanga, vaa nguo usiku, ni vazi, lakini ni kinaya hiki cha kuwa hukusitiri. Waja'alna nahara maasha, akaufanya mchana ndiyo njia ya kutafuta nini, kutafuta maisha. Kwa hivyo usiku ni mapumziko. Waja'alna naumakum subata, tukaufanya usingizi wenu ambao ni usiku ni raha na ni mapumziko na ni starehe. Na ni kweli, ndipo ambapo amesumbuka alosumbuka mtana asisone usiku, hoho kitafuta kisha kwa wepesi, manake mtana asumbuke kwenda kutafuta riziki. Mwenyezi Mungu amkundulie riziki kwa kiasi cha siku, kisha riziki ile ya 200 au 400 aloipata usiku waikeshe kwa gati. Siku tefuta wazimu kwa haraka haraka. Angalia maskini mwanadamu, 300 za halali kwenda akazifanyia haramu usiku. Akizikosa hizo 300 mtana, usiku atalalamika. Ndipo uko tayari kwenda kumtoa mke wake ndiye akaweke rahani kwa mmeru, aweke rahani kwa mmeru amlete yeye gati. Hawa ni wale watu ambao hawakumbuki neema za Mwenyezi Mungu. Watu wa magati hawakumbuki neema za Mwenyezi Mungu, watu wa magati hawana shukurani. Huangalia tasura zao zimebadilika kwa gati, wamekosa sura watu wa magati, kana wenye lisha. Lakini basi tu serikali haitaki kujenga jela
iwe njila watu wa magati. Alesi kathali. Na ukisema hivyo watu nakwambia huwa wakipara kulikweli. Huvawa, huudhika kisema hivyo. Lakini hata sijali mkiudhika. Mutafanya dhisha kwa gati. Na dhisha tayari, dhisha waingia. Hakuna mwenye anayekula gati ambaye ana umakinifu. Kila ukimwangalia hizi dofori zimetoka. Zimetoka. Nini hakukumbuka neema za Mwenyezi Mungu? Mtana husumbuka, usiku hapumziki hukesha. Inatakiwa hawa siku zote kama namna ambavyo usaga sana na kila katika mihadhara wasagwe kweli kweli. Pangine asa huenda wakakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakaata ukorofi huo ulevi ambao umekuja kutuharibia mujtama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kututesa kwa usiku. Usiku ukawa sarmadan ila yaumil qiyama. Lakini angalia hapa kisha katubainishia kwamba mchana ni njia ya kutafuta riziki za halali. Usiku ni kuingia kwenye mapumziko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha katuambia waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn. Tumeufanya usiku na mchana ni ishara mbili za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sio mchezo Sheikh. Wewe ukishtuka uko kwenye giza, mara uko kwenye mwangaza, ni ishara mbili za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema famahauna ayatal layli. Tukafuta ishara ya usiku. Kufuta ishara ya usiku ni kuondosha ule usiku. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan. Tukafanya ishara ya mchana ndio muangaza. Kwa lengo gani? Litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mupate kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu. Huwezi kutafuta fadhila za Mungu gizani. Atafuta uruzuku gizani mwizi. Mu'min hatafuti ruzuku gizani. Ya kazi gani? Angalia mizani tulopewa. Mwenyezi Mungu sema fama hauna ayatal layl. Tukafuta ishara ya usiku. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan. Tukafanya ishara ya mchana kuwa ni muangaza. Litabtaghu fadhlan min rabbikum, ili mutafute fadhila zitokazo kwa Mola wenu. Fadhila zitokazo kwa Mola wenu kwa maana mutafute riziki za halali. Kisha angalia walita'lamu adada sinina wal hisab, na ili mupate kujua idadi ya miaka na hisabu. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekipambanua wazi wazi. Kwa hivyo ina maana hizi hisabu, kujua miaka, kujua miezi, siku za wiki, siku za mwaka, zote zimekuja ni natija ya kugeuka usiku na mchana na kutembea jua na mwezi kwenye vituo vyake ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kavipangia. Ikatoka natija kubwa ya watu kuilimika mpaka kujua mahisabu, mpaka mwanamke pia kujua hisabu ya ada zake, mwanamke kujua hisabu ya kukaa kwake eda. Zote zimechomoka kwa neema hizi ash-shamsu wal-qamar, ash-shamsu wal-qamar wal-laylu wan-nahar. Ndizo natija ambazo zimempa mwanadamu elimu. Ndipo akasema kwenye usiku na mchana ambayo ni ishara kubwa za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu, musifanye hivi tulivovitaja miungu. Na kwa kuwa mwanadamu mwanadamu, huu usiku kuna watu namna wanavyoitakidi kupitia kwa usiku. Mchana kuna itikadi kupitia kwa mchana, kwa sababu kuna watu wanaitikadi kupitia kwa mwangaza, bali kuna watu wanaitikadi kupitia kwa giza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kathibitisha hizi ni alama na ishara za kuthibitisha uwezo wake. Wa min ayatihi al-laylu wan-nahar, katika alama zake na katika ishara za kuthibitisha uwezo wake Allah, al-laylu wan-nahar ni usiku na mchana.
pamoja na kule kugeuka kwake. Washamsu walqamaru, na jua na mwezi, ni katika ishara za Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akasemaje? La tasjudu lishamsi, musilisujudie jua. Kuna watu wanaabudu jua. Wala lilqamari, wala musiusujudie mwezi. Hufai kulisujudia jua wala hufai kusujudia mwezi. Afai kusujudiwa ni nani? Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, msujudieni Mwenyezi Mungu aloumba hivyo. Msujudieni Mwenyezi Mungu aloumba usiku, aloumba mchana, aloumba mwezi, aloumba jua, aliumba nyota. Huyo ndiye afai kusujudiwa. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli nyinyi peke yake mnamwabudu. Lakini ni ukweli nyinyi peke yake mnamwabudu. Kwa nini hivyo? Kwa sababu sisi utangaza kwenye swala tano vipindi vitano tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni kwa kuwa peke yako tunakuabudu na peke yako tunataka msaada. Khalas, ukitaka msaada kwa mwingine umendanganya Mola wako. Ukimuabudu mwingine umendanganya Mola wako. Ndipo na hapa alipoika katazo la tasjudu lishamsi wala lilqamar, kasemaje? Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Mwenyezi Mungu asema fa inistakbaru, iwapo watafanya kibri, iwapo watafanya ujauri na kusujudia Mwenyezi Mungu, wakasujudia hivi visivyostahiki kusujudiwa. Falladhina inda rabbika, wale ambao wako kwa Mola wako, yusabbihuna lahu billayli wan nahar, wanamsabihi yeye usiku na mchana, wahum la yasamun, na wao hawachoki, ambao ni malaika. Yani nyinyi mkifanya kiburi, kwa maana tuambiwa sisi wanadamu, nyinyi mkifanya kiburi na kumwabudu Mungu peke yake na mkao mnaabudu vingine, basi mujue wale walioko kwa Allah tabaraka wa taala ambao ni malaika, wanamsabihi yeye usiku na mchana, wahum la yasamun, tena hawachoki kabisa. Sasa ina maana kwenye usiku na mchana ikiwa mfaida kwetu, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu aweza kutuadhibu kupitia kwa viuli hivyo, ni kwa kuwa mtu atumie vyote kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndipo ukaona hata usiku pana ibada, hata usiku pana visimamo. Mwenyezi Mungu kawasifu watu ambao wanafanya ibada usiku, innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika wacha Mungu watakuwa katika pepo na neema, akhirina ma atahum rabbuhum, watapokea yale walopewa na Mola wao, innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hakika walikuwa kabla ya hapo wao ni watu wema, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa ni uchache sana usiku kulala, wabil ashari hum yastaghfirun, na nyakati za kuladaku wao huwa wanafanya istighfari, wameamka kufanya istighfari. Kwa hivyo watu hawa kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa ni uchache sana kulala usiku, na nyakati za kuladaku wao wanafanya istighfari. Ni usiku huo watu wanaotumikia kwa kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Ndipo kwenye aya ya sita ya suratu Yunus Mwenyezi Mungu kasema inna fi ikhtilafi al-layli wan nahar, hakika katika kukhtalifiana usiku na mchana, wama khalaqa Allahu fis samawati wal ardh, na alivyoviumba Mwenyezi Mungu mbinguni na ardhini, la ayatin liqaumin yattaqun, ni ishara, ni ishara hizo kwa wacha Mungu, ni ishara kwa watu ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye aya nyingine kasema inna fi khalqis samawati wal ardh, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kukhtalifiana usiku na mchana, la ayatin liulil albab, ni ishara na ni dalili kwa wenye akili. Mwenyezi Mungu asema la ayatin liulil albab, ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu usiku na mchana hakuumba suda kiupuzi, lakini hizo ni dhana za makafiri, dhalika dhannu alladhina kafaru,
lakini mu'min hawi na dhana ya kwamba Mwenyezi Mungu kaumba usiku na mchana bila faida yoyote. Ndugu zanguni, aya zinazotafsiri aya hii ambayo inasema wa ayatu lahumul lailu naslahu minhu nahar ni nyingi sana, kama Mwenyezi Mungu katika aya 62 suratul Furqan pana aya kuitafsiri hii. Vile vile pana aya ya 6 katika suratul Hadid, pana aya ya 26 katika suratu Ali Imran, pana aya ya 3 katika suratu Ra'd, pana aya ya kwanza na ya pili katika suratu Layl, pana aya ya 54 katika suratu Al-A'raf. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuonyesha faida na ishara za kuthibitisha uwezo wake kwenye usiku na mchana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kasema washamsu tajri li mustaqarri laha, washamsu tajri li mustaqarri laha, na jua linakwenda kulingamana na vituo vyake ama na kiwango chake. Dhalika takdiru la azizi la alim, hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu mshindi, Mwenyezi Mungu mwenye kujua. Sasa hapa ndugu zanguni, kuanzia wa ayatu lahumul lailu naslahu minhun nahara, miujiza na ishara siku zote hupewa walohai ili wapate kuzingatia. Ukizingatia kisha utumie vile ambavyo hukuwa na mazingatio kabla, uvitumie itakiwavyo kutumia kwa kuzingatia, kwa kuwa ni mtu na akili yako na ni mtu hai. Ina maana masala kugeuka usiku na mchana, masala ya mchana kujisumbua kwa kutafuta riziki, usiku kujipumzisha, yahusiana na mtu gani? Yahusiana na al-ahya ama inahusiana na al-amwat? Naam, maiti al-ahya, ndivyo sivyo? Ndivyo tukawa nataka hii sura tuielewe hivi itakiwavo. Hii sura haihusiani na maiti jamani, sura inahusiana na walohai. Maiti tainuka enda katifta ruzuku mtana, antefutie nani? Usiku kisha enda akajipumzishe vipi na tayari usha katika uhai wake? Hii na maana hata twajichekesha sisi ikitumika hii sura kwa watu ambao ni wafu. Ni itumike kwetu shekhe, tuwe mahodari wa kulima, tuwe mahodari wa kubuni, tuwe mahodari wa mifugo, tuwe mahodari wa biashara, tuwe mahodari wa kutefuta vya halali, kwa sababu sura mwanzo mpaka mwisho atufundisha hayo. Haya husiani na alokufa, ya husiana na alohai ndugu zanguni. Haya sasa hapa kusema washamsu tajri li mustakari laha, hapa sitakwenda kwa kina kwa sababu siko kwenye ukanda huo. Siwezi kwenda kuwadondolea mambo ambayo ni wawana wenye elimu wa kisayansi katika makala yao ya kusema washamsu tajri li mustaqarri laha. Pengine haya tunawaachia wanafunzi wetu ambao wametuzidi kwenye fani hiyo. Tunaweza kana siku nyingine inshallah kwenye washamsu tajri li mustaqarri laha tukampa nafasi mwanafunzi wetu Mr. Shebe, na akaweza kuidondoa vizuri wanasayansi wakasema nini katika washamsu tajri li mustaqarri laha. Mimi nitakwenda kwa mujibu wa aqwalul mufassirin, wana tafsiri walivyosema. Na wakati mwingine la mwana science huungana na Qur'ani, sisi twapitisha likawa hakuna wasiwasi. Likipingana hatushiki lake, tutashika la nani? Tutashika la Mwenyezi Mungu. Sasa hapa kaulizwa mtume alotutafsiria sisi Qur'ani kwenye washamsu tajri li mustaqarri laha, na jua linakwenda kwa kiwango chake ama kwa vituo vyake, dhalika takdiru la azizi la alim, akaenda wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim, mpaka aya 40 la shamsu yambaghi laha an tudrika al qamara wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Asema hii washamsu tajri li mustaqarri laha, mustaqarri laha wanavyoni wa tafsiri wanasema huwa intihau sayriha,
ni kule kuisha mwendo wake jama. Jua kuisha mwendo wake. Wa huwa ghaya turtifaiha fi samai fi sif. Husema ni kile kikomo cha kuinuka kwake mbinguni katika wakati wa kaskazi. Wa huwa aujuha ndio huko kuwa juu kwake. Thumma ghaya tunkhifadhiha. Kisha kile kiwango cha kuwa kwake chini. Fishitai katika zama za kusi. Wa huwa alhadhidh ndilo hilo jua kuwa kiliko chini. Wa muntaha sayriha. Wanavyo nasema kikomo cha mwendo wake. Huwa yawm alqiyama. Ni siku ya kiyama. Yabutulu sayruha. Mwendo wake utabatilika. Watasukunu harakatuha. Na harakati zake zitulie. Watukawwaru. Kisha likunjwe kunjwe jua. Wayantahi hadha alalamu ila ghayatihi. Na dunia hii iishe kwenye kikomo chake. Hapa ni kauli ya mwanatafsiri. Asema ya kwamba washamsu tajiri li mustakari laha. Hii mustakari laha ni kule kuisha harakati zake. Kwanza sisi kwa mujibu wa Qur'ani ni wakufahamu kwamba likulli naba in mustaqar. Kanya nyingi nasema likulli naba in mustaqar. Kila habari zozote zitakuwa na utulivu, zitatulia. Na kila haraka za mwanadamu zitakuja kutulia. Harakati za mwanadamu zitafika kikomo chake, itatulia. Na huu limwengu una kikomo chake. Pana kitabu kamili juzu mmoja nzima. Kwa unwan ni hayatul alami. Kuisha kwa dunia. Huyu mwenye kitabu amezungumza kikomo cha dunia mwisho wake. Harakati za wanadamu zote zitatulia. Sasa najua itafikia kikomo chake, harakati zake zitulie. Kukasemwa, baadhi ya wanatafsiri wakasema annaha la tazalu tantakilu fi matwali'i hasaifia. Haliachi kuwa lenye kugura jua kwenye matoko yake kwenye wakati wa kaskazi. Ila muddatin la tazidu alaiha, kwenye mda ambao hawezi kuzidi. Kulingamana na kile kile kipimo alichopima Mwenyezi Mungu. Na kulingamana na vile vile vituo alivovipanga Mwenyezi Mungu kupangia jua. Thumma tantakilu min matwali'i shita. Kisha kugura kwenye kutoka kwake wakati wa kusi. Ila muddatin la tazidu alaihi, kwenye mda ambao pia hauzidi juu ya mda kama huyo. Kwa maana kwa ule ule mda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaupangia. Lakini kuna walozungumza kuhusu kutembea jua kwenda kutembea kwenye vituo vyake ndio pia sababu ya hii ardhi kwamba kuwa inakutembea kwake. Nikasema ni ukanda huo wa wajuzi wanaojua fani hiyo. Lakini Abadhar alimuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusu washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Asema Abi Dharr radiyallahu anhu asema kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fil masjid. Nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika msikiti. Abi Dharr ya hadithia. Inda ghurubi shamsi, wakati wa jua kutwa. Asema faqala ya Aba Dharr. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam kumwambia ewe Aba Dharr, atadri aina taghrubu shamsu, wajua jua latoya wapi, linakutwa wapi jua, linaelekea wapi jua linapokutwa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamuuliza nani? Abi Dharr. Na wako msikitini wakati wajua kutwa. Akamuuliza Abi Dharr kasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye mjuzi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anajua jua likitwa linaenda wapi na mtume wake. Qala akasema fa innaha tadhhabu hatta tasjuda tahta al-arsh. Hili jua huenda mpaka likasujudu chini ya arsh. Sasa sisi tutashika hivyo kwa sababu ndivyo alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
japokuwa hizi ulumu asria zitakuja kuchangia zitoe faida kutumikia elimu za sharia, lakini la sharia litabaki pale pale. Mimi kiulizwa pahala popote na yoyote Muislamu akiulizwa, ni wa kusema ya kuwa Mtume Muhammad ambaye ni mufassirun bi kitabillah, ni mubayinun li kitabillah, ametuambia kwamba kuwajua linapokutwa huenda likapiga sijida chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kisha Mtume kamwambia Abi Dhar, fadhalika qawluhu, hili ndilo neno lake pale Mwenyezi Mungu aliposema, washamsu tajri li mustaqarri laha dhalika takdirul azizil alim. Imamu Bukhari katika kitabu tafsir mlango babu washamsu tajri li mustaqarri laha dhalika takdirul azizil alim, juzu ya 8 safha 402, asemaje? Asema mustaqarruha tahta al-arshi, ile kutulia kwake ile pale Mwenyezi Mungu li mustaqarri laha, ni pale pahala ambapo hutulia hili jua, asema ni tahta al-arshi, ni chini ya arshi. Sasa sikiza matokeo ya riwaya alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwambia Abi Dhar, hili ndilo neno la Mungu kusema washamsu tajri li mustaqarri laha, ni jua kutwa kwenda kupiga sijida chini ya arshi ya Allah tabaraka wa taala. Asema fa innaha tadhhabu, hili jua huenda, hatta tasjuda tahta al-arsh, mpaka likapiga sijida chini ya arsh. Fatasta'dhina, likataka ruhusa. Fayu'dhana laha, na likapewa ruhusa. Likataka ruhusa, yani utaka ruhusa kwa Mwenyezi Mungu, ruhusa ya kutoka tena. Limekutwa likapiga sijida likamuomba Mwenyezi Mungu ruhusa ya kutoka tena. Asema wayushaku, ya kurubia antasjuda, hili jua kwenda kupiga sijida, fala yukbalu laha, lisikubaliwe. Watastaadhin, kisha litake idhni, fala yuudhanu laha, lisiruhusiwe. Wayukalu laha, kusemwe kuambiwa jua, yani itakwenda wakati mwingine ilende likapige sijida. Mwenyezi Mungu aliperuhusa kwa kutaka ruhusa jua, naomba ruhusa ya kutoka tena. Mwenyezi Mungu aliruhusu, ndipo likaanza safari yake. Usubuhi sisi tuliona tena latoka huko, litembee kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa manufaa yetu, lende likapige sijida. Hivi unavyoona matembezi yake, huenda likapiga sijida likapewa ruhusa likarudi tena, huenda likapiga sijida likapewa ruhusa. Lakini tuambiwa itakuja siku litaenda kupiga sijida, litake ruhusa lisipewe ruhusa. Kisha kusemwe kuambiwa irji'i min haythu ji'ti, rudi kulingamana na ulivyokuja, yani rudi kulingamana na ulivyokuja. Kwa hivyo hivyo ulivyotoka, umetoka mashriki ukaja zako magharibi, sasa hakuna safari ya kurudi utoke kama kaida yako. Geuka sasa utoke huku urudie huko. Subhanallah. Sasa hapa asema hapo ndipo jua litoke magharibi, kwa sababu hapo limekataliwa siku hiyo kuambiwa lisafiri litoke kama kawaida, likakanyagiwa, kaambiwa toka kulingamana na ulivyokuja, na viumbe vyote viko kwenye utuifu wa kumtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Viumbe vyote vyashika amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndiko ukaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ajitosha kwa sijida za viumbe vingi hata akikosa sijida za wanadamu. Walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardhi, humsujudia Mwenyezi Mungu waliomo mbinguni na waliomo ardhini, vilivomo mbinguni na vilivomo ardhini. Ndugu zanguni, mawe yanasujudu, miti inasujudu, majani yanasujudu, mchanga unasujudu, majabali unasujudu, bahari inasujudu, shekhe, viumbe vyote vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si muftakirum, hahitaji sijida zetu.
lao tutaata kumsujudia, kwa sababu hunyenyekewa na viumbe vingi. Kwa hivyo hapa jua likiambiwa toka kulingamana na ulivyokuja, litachomoka maghrib, kwa sababu lazima lifuate amri ya Allah tabaraka wa taala. Wanavyoni wanasemaje? Fami yaumaidin, kutoka siku hiyo. Sa toka siku hiyo, hiyo siku ambao jua litatoka maghrib, ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya kiyama, la yanfa'u nafsan imanuha, haitonufaisha nafsi imani yake. Lam takun amanat min qabl, haikuwa nafsi hiyo ni yenye kuamini kabla hapo. Kabla ya wapi? Kabla ya jua halijatoka maghrib, nafsi ya mwanadamu haikutosheka kuwa na imani. Au kasabat fi imaniha khaira, au kuchuma khairi kwa imani yake. Kwa maana alikaa katika dunia asitume ya khairi, akakaa katika dunia asiwe na imani ya kisawasawa. Elewa ndugu yangu katika imani, jua litakapokataliwa kurudi siku hiyo, lichomoke maghrib, milango ya toba huwa imefungwa kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hijra pia huwa imesimama, hakuna tena cha kugura, kwa sababu Mtume asema haikatiki toba, haikatiki mpaka hijra kugura kukatike, na kugura hakukatiki mpaka jua litoke maghrib. Jua likitoka maghrib, hata ukitubu wewe hukubaliwi toba yako, hata ukitaka kujileta katika imani haikubaliki tena, kwa sababu kuanzia hapo mpaka kiyama ujue ya kwamba nafsi imani yake haitonufaisha, kwa sababu hakuamini kabla wala hakutuma khairi kabla ya hapo. Kwa hivyo watu wachukue nafasi ya kurudi kwa Mungu kabla ya jua halijatoka wapi? Maghrib. Na jua likitoka maghrib, nidhamu ya dunia ishaharibika, kama ambavyo tutaeleza mbele ya safari katika kumalizia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa katubainishia kwa mujibu wa tafsiri ya Mtume kwamba washamsu tajri li mustaqarri laha, ni vile jua kwenda likapiga sijda, likarudi, likatoka, likapiga sijda, kisha litapiga sijda litakiruhusa, lisiruhusiwe litoke magharib litwe mashrik, na hapo nidhamu ya dunia iwe tayari shaharibika. Ndipo Mungu shasema wal qamara qaddarnahu manazila, na mwezi tukaupimia vipimo vyake na vituo vyake, mpaka mwezi ukarudi kwenye asili yake ya zamani, kana mfano wa ule msu, yani mfano wa ule ukarara wa mnazi mwembamba. Hapa kusudio lake ni kama anavyosema Sayyid Kutubi katika tafsiri yake, asema wal ibadu yarauna al qamara, waja wanadamu wanauona mwezi, fi manazilihi tilka, katika vituo vyake, katika vipimo vyake hivyo. Vipi? Yuladu hilalan, huzaliwa ikiwa ni hilal. Mwezi unapoandama huwa ni hilal. Kwa nini huwa ni hilal? Kwa sababu huwa ni mwembamba, ndipo ukawa muandamo, hauonekani na yoyote. Muandamo wa siku ya kwanza hauonekani na yoyote. Hapa tu sisi hatutaki kukubali, twaleta mizozo tu. Muandamo wa siku ya kwanza hauonekani na yoyote, waonao ni wengine, wengine wasiona. Ndipo pale likakubalika ya kwamba wale wanaouona muandamo wa siku ya kwanza itosheleze sisi tuwe tushauona, kwa sababu wale wenzetu Waislamu. Lakini kishindo bakarani, bala mwezi kiwa tayari umetoka wa siku ya pili, ati huwa huonyeshana. Huonyeshana nini na kila mmoja aweza kuona? Usoonekane ni muandamo wa kwanza. Hapa hatuwezi kuwakubalia nyinyi kwa sababu hamkusoma hapa. Na hapa vinavyozungumza vitabu ndivyo vinavyotuzungumzia hivyo. Katu muandamo wa siku wa kwanza hauonekani. Na ukisema umeuona, pengine uliuona ukope wako, kuona mwezi wa muandamo. Siku na mtu aliuona ukope kisha akawa huambia watu ameuona mwezi wa Ramadhani? Yeye akipeleka jito lake ule ukope mwemwangalia hapo. Umefahamiana? Sasa yeye akaona kwamba kuwa muandamo, sasa akaoipasua kifua, mwezi ule bwana. Mwezi ule hamuoni tu.
Lakini kulikuwa na watu wa hikma ilikuwa haikuelekea kuonekana ile muandamo. Sasa ikawa kuna mmoja ameshtukia akamwambia ngoja akaenda akampa pase. Uko wapi umwezi? Ah, uko tena. Kumbe ilikuwa ni ukope wake. Kwa hivyo nyinyi huona kope hamuoni mwezi. Mwezi wa muandamo waonao ni wengine wakatupa habari na sisi tukafanyaje? Tukafunga. Na hili tukubaliana. Tukubaliana ni kwa kuwa sisi tumefunga kwa kukamilisha 30. Lakini wengine wakafunga kwa kuwa mwezi ulionekana wasini. Ndivyo sivyo? Sivyo mlivyotangaziwa? Ndivyo. Nyinyi mlofunga Mombasa kwa mwezi wa siku wa tarehe 29 ulionekana, sijapinga wala msinielewe makosa. Alhamdulillah tumefunga pamoja. Lakini sisi 30 nyinyi kwa 29 tutaangalia mbele ya safari kwa kutakuwaje. Lakini Mungu tajalia tuwe pamoja. Lakini kama hukui pamoja atakuwa mambo ni yale yale. Lakini nawaambia mlofunga nyinyi mlichangazia kwamba kuwafungeni mwezi umeonekana wasini. Ama mulifunga nyinyi kwa kuona huo mwezi? Muliona jamani? Mumeona mnatuletea tabu bure na ikawa kuanzia Shabani mpaka Ramadhani mpaka Idi la mfungo tatu badala mtu akunswalia mtume ndomo wake kwa onchize bahero tundomo. Kuswalia mtume nitaje Muhammad. Ulani bure, utukana bure, kishindo na kumbe mumefunga hamkuona vile vile kama ambavyo tumefunga tukuona. Sisi tulikamilisha. Na kama hatukamilisha huandaa matokeo pahala popote. Umeonekana tukafunga. Na nyinyi ni vile vile. Ulionekana wasini mkaambia umeonekana mnafunga. Kwa hivyo mwafunga kwa kuonekana ni yale yale jamani. Ni uchi ya tabu brashi. Wengine mmoja unishika anambia Bahero mwanangu, mbwa kwetu manake na wachifa kwetu wana tabu zao. Bahero mwanangu, sifungi paka ni uvone. Ambea ketu uvone. Ketu uvone, Mungu takuvonyesha. Achi sifungi mwanangu, paka ni uvone, manake nshere ilo nifanyi. Hii ni ibada. Na ibada halitaki istihzai zenu za kigunya wala za kibajuni. Musichie ubajuni katika nini? Katika dini ya Mungu. Ishikeni dini kama dini itakiwavo. Lakini sote hufunga kwa kuonekana. Hatufungi kwa kuona. Muoni mwezi, muna wakati wa kuangalia mwezi nyi? Nini muna wakati wa kuangalia chende? Wakati wa kuangalia chende munao. Na wakati jua lako hivi sasa utaona kwamba kwa mtu utaka kunchia nchungumi. Salala. Lazima tuambie. Manake ni aibu. Kwanza mimi si niliwaambia miaka iliyopita ya kwamba sunna katika kufungua saumu mchende ngapi? Ha? Hamutaki kunena kwa sababu mwataka kufungua kwa robo robo. Ni mwataka kufungua adhani kwa robo robo ndipo ikawa debe tatu kwa siku tatu ni upee. Msikiti hauna chende. Zikiagizwa tena zikifika siku tatu msikiti mweupee. Msifanye namna hii. Sunna nchende moja. Lakini nchuo daweza kupigia kele kwamba kwa tumeletewa sisi bwana hizo chende, tumeletewa sisi hukunenea kwa mikono mume, hamukuletewa nyinyi. Letewa nyinyi mna chende, hapo vaveletea chende ni siku balani waambia mbachwa kumbe nkula. Hapo vaveletea chende nini? Ni balani eti. Inune na vaveletea chende kuharibu dini. Sivyo mnenao? Sudia uharibu dini, mwende mbona chende yavo hula? Ini ya muna michenda, ini wenyunu kwayu. Sisi mahudari kwa kwayu, shekhe. Na wale mahudari kwa chende. Kwa hivyo, kama ambavo hutupakilia chende kwenye mameli wakatuletea, vapelekeni na vigumbichovo kwayu jamanini, vachupe ana zawadi. Isiwe wao hutuletea hii nema sisi tukawa huwalani. Nani anafunga kwa kuona mwezi? Tuweni wa kweli katika dini, tuwate ukaidi. Toi, hapa asemaje mwanachuoni wetu wa tafsiri katika kusema wa shamsu tajri li mustakari laha. Ni kule kupiga kwake sijida. Kisha kasema ya kwamba hilal hii tajri li mustakari laha
ni kule kubadilika badilika, kwa kuwa mwezi hutoka ukiwa ni hilal. Na ndipo pale tukasema hilal huwa hawezi kuona mtu yoyote. Hilal hauonekani. Kuonekana na watu sehemu ikatosheleza sehemu nyingine kwa kuonekana kwa wengine. Kisha kasema, kisha huja ukageuka. Ukageuka ikawa Badr. Asema Said Kutub, thumma yanmu laylatan ba'da layla. Kisha hukua ule mwezi usiku baada ya usiku, yaste hata yastadira Badra, mpaka ukaja ukazunguka ukawa Badr. Angalia umetokea hilal, kisha katika kutembea kwake ukatembea ukawa Badr. Kisha sema thumma yakhudhu fitanaqusi, kisha wachukua nafasi ya kupungua, hatta yauda hilalan, mpaka ukarudi vile vile muandamu. Ndipo ukaona hutoka ukakuwa ukakamilika, ukaanza kurudi ukarudi kwenye asili yake. Kal urjunil qadim, akaeleza hivi. Hapa wanavyoni wakasema maneno mengi sana. Akasema kule kutoka kwake ni muandamu, mpaka kukamilika nusu, mpaka kuwa kamili. Ni vile namna wewe mwanadamu unavyokuwa, uje ukawa mtoto mdogo, ukakuwa kidogo kidogo, mpaka ukawarika lile la kisawasawa, kisha ukaanza upungufu. Ukarudi tena kwenye hali yako ya zamani ya utoto. Pale sisi tukawahusema kwamba kwa fulani anemepiswa, fulani amepiswa, amerudi kwenye hali ya utoto. Tumechukua dira za maisha yetu kubadilika kupitia kwa mwezi, kuandama kwake, kukua kwake, mpaka kurudi kwenye asili yake. Akasema Mwenyezi Mungu, faliqul isbah, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayepasua hii usubuhi, kisha akaoleta mwangaza. Wajaala layla sakana, akaufanya usiku ni wa kujipumzisha. Washamsa walqamara husbana, na mwezi na jua ni njia ya watu kujua hisabu. Na ni kweli hata katika suratu Ar-Rahman asema ile aya inayozungumza kusema sana, washamsu walqamaru bihusban, kwa kuwa zote hizo zenda kwa hisabu. Kisha Mungu asema dhalika takdiru al-aziz al-alim, pia hapa kasema hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu mshindi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mjuzi. Hii ni aya ya 96 katika suratu Al-An'am. Asema waqaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ndio faida tunaipata, akaupimia, akaukadiria vituo ili tu mpate kujua idadi ya miaka na idadi ya hisabu. Aya ya 5 katika suratu Al-Yunus. Ndipo pale katika suratul Isra aya 12 tushei tafsiri hii aya kwa kusema waja'alna layla wan nahara ayatayn, tumeufanya usiku na mchana ni ishara mbili za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Famahauna ayatal layl, tukafuta ishara ya usiku. Waja'alna ayatan nahari mubsira, tukajalia ishara ya mchana kuwa ni mwangaza. Litabtaghu fadla min rabbikum, ili mutake fadla zitokazo kwa Mola wenu. Walita'lamu adada sinina walhisab, na mujue idadi ya miaka na hisabu. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, suratu al-Isra. Tukimalizia aya za leo, Mwenyezi Mungu shasema la shamsu yambaghi laha an tudrika al-qamara, haiwi kwa jua an tudrika al-qamara, kwa kuwa kila moja huenda kwa nidhamu yake. Jua haliwezi kuchangulia litoke mara mbili kabla ya mwezi, wala mwezi uchangulie hivyo hivyo kabla ya jua. Kila moja inaenda kwa nidhamu ya hali ya jua. Ndipo Tabari katika tafsiri yake, sikiliza anavyosema, ila shamsu yasluhu laha, jua halisilihi idrakul kamar, kwenda kupambana na kukusanyika na mwezi. Fayudhihi bawuha, ikaondosha mwangaza wake, nurahu, nuru ya juu, nuru ya mwezi. Fatakuna al-awqatu kulluha naharan, ili nyakati zote ziwe ni mchana. La layla fihi, ukosekane usiku, haiwezekani. Kila mmoja kwa nidhamu yake. Wala laylu sabiqun nahar, wala usiku kuchangulia mchana. Wala laylu yasbiqun nahar hatta yudrikahu, mpaka ukenda ukaupata ukakusanyika. Fayudhihi babidhiyaihi, ikaondosha mwangaza wake. Fatakuna al-awqatu kulluha laylan, ili nyakati zote ziwe ni usiku, hakuna mtana. Wa kullun fi falakin yasbahun,
wa kullun zote mina shamsi wal kamar, kutokamana na jua na mwezi, wan nujumi na nyota, taduru fi falaki sama, huzunguka na kutembea katika anga hili, yani baina samai wal ardh, ziko kati zatembea kama alivyosema Al-Hasan. Al-Hasan asemaje? Ash-shamsu wal qamaru, jua na mwezi, wan nujumu na nyota, fi falakin, ziko angani, baina samai wal ardhi, baina ya mbingu na ardhi, ghairi mulsiqatin, hazikushikana bi shay'in, na chochote, walau kanat mulsiqatan ma jarat, kama zingekuwa zimeshikana zisingeweza kutembea. Wal gharadhu min al aya, kisha kasema lengo la hii aya, bayanu qudrati llahi fi tasyiri hadha al qawm, ni kubainisha uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kuiendesha dunia hii, bi nidhamin daqiqin, kwa nidhamu ya kina, fashamsu laha madar, jua ina vituo vyake, wal qamaru lahu madar, mwezi pia una vituo vyake, wa kullu kawkabin min al kawakib lahu madar, kila nyota kati ya nyota zote zina kituo chake, la yatajawazuhu wala yaadu, haziki ukimpaka, na yaadu bi maana moja, wala hazina upungufu wote. Anaendelea kusema hatta yaati al ajalu, mpaka ajali ije, al maalumu, ajali ambao inajulikana, bi kharabil alami, kwa kuchefuka dunia, fayajma'u Allahu baina shamsi wal qamar, hapo Mwenyezi Mungu atalikusanya jua na mwezi, kama alivyosema wajumi'a shamsu wal qamar, na jua na mwezi likusanywe. Qatada asema likullin haddun, kila moja lina mpaka wake, wa ilmun, na ina ujuzi wake, na ni jua na mwezi, asema likullin haddun wa ilmun, la yaaduhu wala yaksuruduna, haike ukimipaka wala kupungua katika ile nidhamu, mpaka uje wakati wa kuharibika dunia, Mwenyezi Mungu alikusanye, nidhamu ichifuke, kiyama kisimame, watu wende katika hisabu wahisabiwe, mwenye kustahiki wema alipwe wema wake, na mwenye kustahiki uovu alipwe uovu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atuambia katika aya 37 mpaka 40 suratu Yasin, wa ayatu lahumul layl, na usiku ni ishara kwao, naslahu minhu nahar, tunauvua humo mchana, fa idha hum mudhlimun, mara wao wanakuwa gizani, washamsu tajri li mustaqarri laha, na jua linakwenda kwa kiwango chake ama kwa vituo vyake, dhalika taqdiru al-aziz al-alim, hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu mshindi, Mwenyezi Mungu ajuaye, wal qamara qaddarnahu manazil, na mwezi tumeupimia vituo, hatta aada, mpaka ukarudi, na mpaka ukawa, kal urjuni lkadin, kama ule ukarara mkongwe, ule wa zamani, na ukarara ni maarufu, yani urudi kwenye hali yake uliokuwa, la shamsu yambaghi laha antudrika alkamara, haiwi jua kufikia mwezi, wala leilu sabiku nahara, wala usiku kuchangulia mchana, wa kullum fi falakin yasbahun, na zote zaogelea angani, kila moja kwa nidhamu yake, bi idhnillahil karim. Kesho akipenda Mwenyezi Mungu tutaenda kwenye aya ya 41 kuendelea katika masala ya Nuhu kuingia kwenye jahazi yake, na yote yafungamana na alohai, hayafungamani na alokufa. Namuomba Mwenyezi Mungu atuafikie kuelewa yaliyomo ndani ya Qur'an. Kama una swala, uliza kwa tuliyozungumza. Naam. Inaulizwa swala huko. Tulia. Naam. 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 Yani akul, yani hapo ni katika ujuzi wa upande ule mwingine ambao siko huko. Lakini aliwahi hata Suleiman Mbarak Mad hafidhahullah, ana kaseti kamili ya kuzungumza ile jarianu shamsi wal kamar, mpaka kwenda kupambana kwake ikawa sababu ya kushikwa jua ama kushikwa mwezi. Hadha janibun ukhra inshallah alladhi la ilma li bihi.
Naam. Khalas. Lakini sisi tutashika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kushikwa jua na mwezi ni alama mbili katika alama za Mwenyezi Mungu. Hazishikwi kwa kuzaliwa mtu mfalme wala kwa kufa mfalme. Mkiona mabadiliko yoyote kimbilieni katika msikiti muswali mpaka liachwe. Mafumu? Mwingine? Mpatie huyu. Mpatie yule mwanzo. Hawa ndio walikuja mwanzo katika darasa. Walhaqu liman sabaq. Mpatie huyu. Naam. La mwanzo. Auliza Ramadhani watu wanajua baada ya kuswali kwa faradhi, mwezi wa Ramadhani Allah swali hivi. Naam. Yani baada ya Ramadhani watu kuswali wana zile zile dua ambazo huwa wakizitoa jamaa kwa jamaa, ndivyo sivyo? Ni sunna ama si sunna? Si sunna. Sunna ni hizo hizo adhkar, kila mmoja azitaje kimwenyewe, kila mmoja muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kivyake, si kwa sauti moja wala si kwa mmoja kusema wengine wakaitikia. Wa khaira al-hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uongozo bora ni uongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha. Na hiyo ni katika muhdathatul umur ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha nayo. Naam. Hakuna masala ya imamu anuize na watu waitikie, ni katika hizo hizo bid'a ambazo hazikuthubutu suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mambo yote yenda kwa nia, innamal a'malu, kisha wanniyatu mahalluha alqalbu, nia pahala pake ni moyoni. Watalaffudhu bin niyya bid'a, kuitemka nia ni bid'a si sunna, na haikupokewa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kunuia katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kunuia kwa kutemka wala kutemza watu, lakini ilikuwa akiilazania, ndipo ikapita ya kwamba asoilazania ya kufunga kesho huwa hana saumu, ni kwa kuwa kila siku uilaze ile nia. Juu ya kuwa baadhi aimatil madhahib wanasema ya kwamba Ramadhani ikiingia siku ya kwanza ile nia pia hutosheleza kwamba kwa nia yako kufunga mwezi mzima, lakini kila siku ukijadidisha kwamba kwa kesho pia nafunga, kesho pia nafunga, njambo umelipitisha kwenye moyo wako, hakuna ubaya wote. Lakini kule kwetu iwe mtu huenda kugonga mlango, haya tokeni tutataka kuanoiza, na wewe tu tena watu waitikie saumu ghadi anadai hapa au baada imamu, baada salati al-isha au baada salati tarawih aanze kusema na huku watu wanaitikia, hiyo ni muhdathatul umur, ni katika uzushi wa mambo. Wallahu aalam. Ngoja intadhir. Afwan, uliza sheikh. Naam. Naam. Haifai kusoma maiti. Je, kuna sura ambayo kama aya ambayo inafaa? Ikiwa suratu Yasin haifai kusoma maiti, je, kuna sura nyingine ama aya yafaa kusoma maiti? Hakuna na sura nyingine wala na aya nyingine ifaa kusoma maiti, kusoma maiti. Bali kwanza hutaki lifalo kusomewa maiti? Twende. Naam. Nasema kwamba sura ya sijui mvipi, kwa sababu ni hadithun la sanada lahu, hadithun dhaif, haikutajwa katika kutubul mu'tamada, katika kutubus sunna. Mwenye Mukhtasar Ibn Kathir kazi salsil hizi ya hadithi zote, ambazo zote hazikusuhi kwa sababu zagongana na taalimi aliyoileta Mtume sallallahu alaihi wasallam
kuanzia mtu kwa katika sakaratul mauti mpaka kukata roho kwake, zapingana kabisa. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mpatie huyu, mpatie huyu. Ahkamul janaiz ya Muhammad Nasiruddin al-Albani, majumu'u sharhul muhadhab lil-Imam an-Nawawi. Imam an-Nawawi ni katika kibarul ulama, asema mautakum kutafsiriwa ambaye uko katika sakaratul maut siva lokufa. Ndipo ameunganisha na hadithi iliyoswihi Mtume alivyosema, laqinu mautakum la ilaha illallah. Walakinini, huwezi kusema walakinini maiti zenu, kwa sababu maiti huwezi kumlakin. Na yeye akatemka, kumlakini mtu ni wewe useme mwingine akufuate. Ni pale unapomwambia mtu katika sakaratul maut, sema la ilaha illallah, ili na yeye aseme. Kwa hivyo Imamu Nawawi katafsiri mautakun ni ule alohai uko katika sakaratul maut, la ilaha illallah. Kisha akasema kwa sababu ya natija, mankana akhira kalamihi la ilaha illallah, yule ambaye mwisho wa neno lake la ilaha illallah, dakhala aljanna, ataingia peponi. Isisihi masala ya Yasini, wala isisihi kwamba kwa kusomewa maiti. Imamu Nawawi kibarul ulama. Sawa? Ipi? Vipi? Ahkamul janais li Muhammad Nasiruddin al-Albani, pia zurudia kwenye majumu'u sharhul muhadhab lil-Imam an-Nawawi. Mpe huyu, mpe huyu. Salamu alaykum. Salam. Naam. Ni mfano, lakini nasema ya kwamba al-aslu, wajua kila kitu katika masala hurudi kwenye asli. Asli katika kutafuta riziki ni mtana. La usiku huenda ukakesha, pengine umeingia shifti za usiku kwenye kazi ya halal, tunasema si asili, lakini limesimama hali nabudhi, ni kitu nadhira hiyo. Lakini asili hasa ni nini? Ni kutafuta kazi, ni kufanywa mchana. Kama uhai na kifo, yote tunao sisi, sisi twahuika na hivyo hivyo tumefanyaje? Tunakufa. Lakini si naambiwa asili si uhai, asili ni kifo. Mwingine asiyekuwa yeye. Naam. Naam. Fikiria swala tunaelimishana. Mimi najua kwa nini nafanya hivyo, kwa sababu hii darasa tuelimishana, ndio? Na tuwajua watakao kuelimishana kina nani. Kwa hivyo wewe mwenye kushika mic, chukua direction kutoka kwangu. Tumefahamiana? Chukua direction kutoka kwangu. Uliza baba. Tunasema Allahu alam, sisi tunashika alivyotafsiri Mtume. Mtume atuambia huenda kupiga sijda, tusituamini huenda kupiga sijda,
likapewa amri, likatoka, likatoka, likapiga sida, likatoka, mpaka litakapokataliwa, imani zetu zisimame hapo. Ama namna, nasema unaweza kustafidi kwa elimu za upande mwingine. Alesi kadhali, ambao sinayo mimi. Mwingine wenye kutaka taalimi, wengine wenye kutaka taalimi waulize. Wewe usibabaike, hata kuna mtu mwingine aweza kunyosha mkono mike siende kwake. Ana arif limadha amalu hadha. Najua kwa nini nafanya hivi. Tunataka watu wa taalimi, hatutaki watu wa bishi. Asalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Limana uliza hii kurudia salasi salamu qawlan wa qawlan. Niliwahi kusema hiyo kwamba watu hisoma Yasin wakifika kwenye salamu nkaula wakarudia mara tatu au mara saba, ule alonena kwamba kwa Beiro anachuki na suratu Yasin, akasema mtume silikuwa kiomba na katika kuomba kwake pengine akakariri mara tatu, mara nne, mara tano. Ni alikuwa kiomba, ushasema nkuomba ndua. Na dua wewe unaambiwa ikariri, irudie mara mbili, mara tatu, ni kuthibitisha shauku ya kutaka ujibishwe yale maombi. Lakini kitu tupedali, kutoka mwanzo mbono hukusema mara mbili mbili mpaka salamu qawla min rabbir rahim? Mimi kwake nilitaka atoe dalili tu kwa sababu anaitutafsiria Qur'ani hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, washamsu tajri limustaqarri laha. Mimi badala kumuita Mr. Shebe kuja kukaa hapa, nimeitoa hadithi kwa sababu kule si kwangu. Lakini Mtume SAW akasema hivi. Sisi tuamini Mtume alivyotutafsiria, ndivyo sivyo? Na hapo mwambieni, ambaye kwamba kwa hebu tupe hadithi inaosema hapa ni kukariri mara tatu. Hakuna kabisa. Ni katika bid'a hiyo na si katika tulivyofundishwa na Mtume. Ukianza anza picha tu moja kwa moja. Tumefahamiana sana? Naam. Akhar. Basi jamani, Yasini enda hiyo. Naam. Haya, hakuna tena swala. Nafikiri pengine kwenye aya za kesho, kila aya zikija zitazusha maswali. Na kila kuuliza, kuna wengine watachachukiwa na mambo kupitia kwa kuuliza. Manake mtu huweza kuuliza ikawa hujiulizia yeye na akaulizia wengine. Tunataka kujibu maswala kisampulia. Kuuliza kwamba kuwa ni ubishi, hatutaki mvurugo hapa. Tumefahamiana? Hatutaki mvurugo. Tunataka darasa tulipeleke maridadi kabisa, mpaka ule kijana cha watamu akizisikia hizo kaseti ane kwamba kwa sasa mmeelimika, mimi niliko sijui suratu Yasin na nataka awe hivi. Na la kama sivyo, kuanzia nilivyotoa, yeye atoe kaseti ya kuweka mambo ndivyo. Au sivyo? Asikusema kwa Bahero anachuki na suratu Yasin. Angalia, hata hajui kuipa maudhui. Maudhui, nataka kuzungumza jambo gani? Niipe unwani gani? Angeliuliza watu akamwambia hapa toa unwani kadha. Hebu lisikie kutoka Mungu umbe ulimwengu kwamba kwa kuna unwani fulani unachuki na suratu Yasin. Bahero hajibu kidalili, hujibu kichuki. Sijibu kichuki, dalili ni kali. Na dalili zikitoka huwa zikitinda watu maskini. Na ndivyo desturi ya mgonjwa. Mgonjwa mpaka utibike, mpaka uhimili maumivu. Usipohimili sindano wewe utatibika? Huwezi kutibika, utaenda na ugonjwa wako. Kwa hivyo lazima watu wahimili dozi hizi shekhe. Ule kwa sababu ni uchungu kabisa. Baada dhalika wallahi malaria zote, typhoid zote hizi za Yasini zitaondoka. Tumeelewana? Tusimame hapa inshallah. Nafikiri kuna kaseti ile ya aya ya kwanza mpaka 12. Aya ya 13 suratu Yasini mpaka ya 31. Zikibaki za jana na hizi, nafikiri ziko tayari. Mimi nitakavo, nataka uchukue kwa faida, kwa sababu kuna watu wanavyoielewa hii sura sivyo, na wanavyochangaza hutuchangazia sivyo. Na kuna watu hivi sasa, wewe ukisema kwamba kwa Bahero amesema hivi, ataweka pamba. Kwa nini? Kwa mashikio yake, kwa sababu ya utukivu wake na chuki zake. Tumefahamiana? Lakini ukienda ukampatia hii kaseti,
yeye kama haisikilizi mwingine ataisikiliza, kuna mwingine ataifahamu, na yeye iko siku Mungu atampa taufiki. Kwa sababu alhamdulillah, hapa mimi ndugu zangu, ni kabla ya kutia dua, naona sura ambazo ilikuwa mimi nikitajwa wao wakipiga astaghfirullah hapa, sina haja ya kushiria wallahi la, lakini wakaona kwamba kwa makosa tunayofanya, manako walikuwa hupiga vita bila hawajanisikia. Walipokuja wakasikiza wakafuatilia, wakaona kwamba kwa hakuna matata. Kenya yetu haina matata, nyinyi ndio una matata. Kwa hivyo makinika, makinika, tutakutibu na utapata matibabu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe matibabu ya khair inshallah. Allahumma arina al-haqa haqa warzuqna tibaa, wa arina al-batila batila warzuqna tinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.